Esther Passaris ajulikanaye kwa umaarufu kama Mata. Alizaliwa jini Mombasa. Yeye ndio mtoto wangu wa pili. Alikuwa na mchezo sana. Baada ya shule, alijiunga na kazi hotelini na kuhamia Nairobi. Kazi yangu ya kwanza niliingia Nyali Beach Hotel. Akafanya kazi Nyali Beach, hasa akasema mimi naenda Nairobi. Kwa muda mfupi Esther alijiunga na modeling. Na nilipenda kwa sababu ukishafanya modeling unapewa nguo zenyewe kuvaa. I think also she won second prize of Miss Kenya. Esther alijitosa kwenye biashara na kupata mafanikio makubwa mno. Esther started her own little printing works in an apartment. Adopt a Light nilianzisha 2002. Watu wote wale walisikia hiyo idea, they were very very happy for it because she got support of very big companies. Dhidi ya mafanikio, biashara haikuwa rahisi kwake. Wakaanza kuona kuwa huyu mama anatendeza pesa nyingi. Sasa ndio sasa tunataka kuhongwa. Parliament inazungumza habari ya hiyo project. Mimi sasa naamka asubuhi niko kwa magazeti. Esther kutosheka na biashara na kajiunga na siasa. I found that she was campaigning, running as the mayor for Nairobi, which she didn't make it up. Watu wengi sana wakaanza kuniambia, Esther, wacha governor. Wewe ingia woman rep. Alitupatia mashikio mbili, mdomo ni mmoja, unafaa usikie zaidi kuliko kuzungumza. Huwezi kuishi na uoga ya kifo, ni kama kukosa kuishi. Ni aje, mimi ni Esther Passaris na hii ndio story yangu. Baada ya shule ya upili, Esther alianza kazi katika moja ya hoteli pale Pwani. Mombasa ni pale ya hoteli na tourism. Sasa nilikuwa nataka kwenda hotel management course, lakini saile nilikuwa accepted kwa University of Surrey. Nilipompelekea babangu hiyo karatasi kuonesha fees, baba akasema, "He, wewe ni mmoja, tuko na watoto watano hapa. Hii fees hatuwezi." Sasa alipomaliza form 6, akasema, "Ah mama, mimi naona nataka kufanya kazi ya secretary." Akaniambia, "Lakini mimi nafanya kazi, lakini usinilipie. Nitakuwa najilipia mimi mwenyewe." Akapata kazi Ambalala. Kwa kampani moja ilikuwa kitwa Sosco. Akafanya kazi kwa hiyo Mgiriki mwaka mmoja Sosco. Akasema, "Ah mama, mimi nataka kufanya kazi ya hoteli." Kazi yangu ya kwanza niliingia Nyali Beach Hotel, na nikaanza kitu ya kwanza ilikuwa guest relations manager, kuangalia kwa wazungu ambao wamekuja na watu ambao wanakaa kwa hiyo hoteli wanaangaliwa vizuri. Baadaye nikaanza marketing, kujaribu kuuza hoteli kwa watu wa biashara Mombasa. Nilianza kitu ambayo ilikuwa inaitwa Secretaries Club, kwa sababu tulielewa kuna ma secretaries ndio wanaleta biashara, tukiwapatia commission. Hata wakileta watu kwa restaurant yetu, tulikuwa kuna restaurant moja inaitwa Mvita Grill, na kulikuwa na tamarind pandio ingine. Sasa tamarind watu wengi walikuwa wanaenda. Sasa sisi tukaanza kusema ukitupatia booking tutawapatia pesa. Sasa nikaelewa habari ya marketing na vile lazima kuwe na incentives, na nafikiri hiyo elimu ilikuwa nzuri kwa maisha yangu, kwa sababu nikaelewa biashara vile inafaa kufanywa.